kitina na ile kitina hiyo kitina ndo wasi yae ta na kuwa itina yeno chini kitina kemwe wanaweza ziwe maduzi kugu wabwanile makoene hapana chini kikamba cha kitina ti matusi yu Timo wakangia ta na wakete kwa makoene kuito kuna shughuli eba kirecha mbeti makoene life wakito manda maisha na manda maisha na ti maisha maa kwe enjoy kana maisha niwe sinu wiku ya ando maya sende manda freedom kanenda kwe kala maisha madha yu wa mundo indo na kwa zenye yu kwa yaka kwa tita na yaka nina freedom tita na yaka ando na kuthengia nene za kwa mono nga mwea nga wando mwana utana kwa nene za kwa na kando na kiu kuthengia nene za kwa inya kwa nye no kiyo mamana yana mini class 8 na na kala mwaka umoja ndana mbodi secondary nda mwezi na namo manye kwese do madhinani nzi wando life eto mbiko kasi sio kede yeah okay the bama ndo ndamengi bama no no kasi ya chuke kile kio kwa kasi kuza we safe mbe ni kintu kindo cha maana yo kama nanga waya kintu kitu life nzi ndo kingine meka la life lakini maize what's life maya ndo maize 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 ne mau no mundu aziwe na ye wo kam kabika mbaya ndo akanengwa sindu na nyama yake akeketwa mwana akasesengwa but pe ina pe mwan mundu ibando mbedukisi yani tutakuzia eh theiwe okay thea we ukambani lakini ona we achonda kapanga toa baringo kula kundu kwetu kuna nanala andu mota mezi ukwe maku ya ngombe kote kukono ni mundu ulo kuona atona kutevi yulo tona yuko save you na we mweso but you mbebe toka buka shoke there you kaboka mbosi je yongo mabange kakeke kata then elabo kiba bika bandwe there ni na brother wako whether ndio muelewa lakini ningoona nita mutume deal na mwana usinundo you know minie no minie class 8 na a number itato KCP brother wako blood kana brother wako step brother step brother is there kwa ibetitatu itatu inyenya kwa peke enya kwa tiyo ambe peke bitile cha ambe na becha kele na ndi cha kato so we say there no say na kwa life ando maelewa life ni cho kila mtu kala life yake ndizi ni mabikio bando weze kuidia hii life sio life ya kuna kwa labda ndito na kueleza but ma tanisha atio maisha no maisha na kilo mwambie kwa kala life yake but weze kuidia nye ndiye lewa kana nenya kwa na saizi hivi akua hivyo. My dad was there. Naema yani mweza hapo mzi. Aje there kwa kala Mombasa. Naweza hapo. Home there kala Mombasa. Either kwa oka kila wadha ndatu. My dad is a rich man. Na dina uma hapa. Issue ni nenda kwa rebe kindu kimwe. Na ndo anangeni matono choza kuanzia tofauti. Nondo wa maybe life la mekalamo ni o tofauti. Wewe kin life kindu kila wale kwamba kwanza ni mwanani kindu kitu life. Kila mundu ndo ya life yake na maisha la make we kala. So on that point yogia bikabando zikoyeza kwa matani chizikoya maisha ni meka la makwa mama kwa mana twadhi ukanya twadhi ukanya nanye na atiye nethe no kitodala na ayo buda ndio kushughulikia na I not only one shughulikia but the issue is ila wewe mungume na nikutabia kina ni fact ona kwa andu wengi mudhano mundhi mole na nacho ndo andu meenda utabwa kweli andu meenda utabwa bongo ona life ile iko yu andu meenda kengo wa kengana ni wafaulu masinga ni mamotewa but ngotabio kweli ngotabio tio kweli story yangu tio ngotabio za real story lakini andinge mbona ataka movie na singa eh na be mungu you don't confirm my brothers are there my mom is there my dad is there my cousins are there and all my mama yona zindizia mzembe wa your step mothers wako si wako wako they are there eh ko you gela jada kigizi ni mundu azi ya bu katika temu za inda ka utethezi ya ika naijao eh na you say there you we tutako na ino jisi ni kuya ika ni kwendo so bya musi na we the way kito kidia na mi na KCP ni namba itatu primary na ndi na to wa secondary lakini there kwendo kwendo so meje lakini uge no kokia na nyina zina ile bona mana baba itonera ngaso na tolo kana kwa mandhi nyakwa inyakwa nda mwezi inyakwa na kagu aiwetwa bala wikala pa mazaku na prosesu wewe mazaku na tima zaku ibinda yeye makuweni nzawi ni nzawi wewe ndo mazaku wewe ndo mazaku man na zizuma naona namba guma mama noge dwi na mao baka ba kitu mbaka mazaku akwe kana ngwe na kugila iko haja na umie kitui na tiki kitui town
Kitui muzie. Na Timo muzie. Na ambie gumba muzie. Na alikuwa andi wakwa. Na numa kwa andi wakwa. Woga Kitui. Na ambata nosi. Na ikume la lelo ni bandu. Na adhi Kitui town. Na abika Kitui town. Na mananga alisia Kitui town. Sia mazako zia ndahata. Na adhi ya lelo. Ya. Na no kambaka Machakos town. Yes. Saizi we nazimu kana communication yaku. Neweze palabe inyaku we kana wende data. Saizi ndi nazimu. Na ato miakile kwele numa baaya musi. Tu ya manula brother kono tu wabika yu andu angu atangu atamono. Na naona you buy it's a matter of life or death. Na death. Na naona pe pata wako ambodhi. Na pe kasi nwa kwa wanzia iti. Eto wangundi. Dia mwote dhina wa inda fila kini kumwoto mwote eto wangundi. Kana ngobi wakasobi. Ni wonye na wakuna mwono. Ni wonye mano sinu wakuna. Lakini wewe the anda likili ila. Na wakuna mana. Na mano sinu wakuna wakuna mana. Na naona kana mwate. Na mwema wakuna kazi njene nadi. Na sisu namba kwa za ithangu. Ithangu ya yellow. Ya isi ambalasi. Amalangu ama idha kalenda. Ye, ye. Nao sato kulatua kwa nako thiyabu na tuungi tuwa tingine thiyo na tisi ya kwa tingine thiyo na thibuya wa mbogi. Lakini nguite na nende tena maumba. Kila na vikia mazako. Vikia wa mbogi wa guide waki. Na kita kwa sangu wa metuki na metuki na metuki. Na hundo yuni baana ya ndo thi na mishi nina ilo mekona. Metuki hundo pato oneka. Yola wa mbogi utabia inyaku edha anza uwe. Niwa utabia edha anza uwe ba. Akuna shugulisige ba.